habari za mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa session zijazo kuanzia saa tatu usiku. Na tunaendelea kuona maeneo mengi ya nchi yetu yanaendelea kuwa makavu, isipokuwa kwa baadhi ya maeneo ya kusini mwa nchi yetu ndio yameweza kuripoti mvua mpaka kufika saa tatu asubuhi. Na kwa usiku huu, mpenzi mtazamaji, matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa makavu yenye hali ya mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho, matarajio yetu kuwa maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa makavu yenye vipindi virefu vya jua, na upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hususan sehemu zenye miinuko, unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na baadhi ya maeneo yanayozunguka za Victoria, hasa maeneo ya Mara, unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya ziwa yaliyobakia yanatakiwa kuwa makavu yenye vipindi virefu vya jua. Na upepo wa ziwa utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na upepo wa ziwa Tanganyika utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Maeneo ya kati mwa nchi yetu na maeneo ya Morogoro, hususan kaskazini mwa Morogoro, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na maeneo ya kusini mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo wa ziwa Nyasa utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Maeneo ya pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa kiasi. Kwa kumalizia utabiri wetu wa hali ya hewa, tuangalie viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa barani Afrika. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.